Sasa kila mambo ningependa kuzungumzia hapa ni kwamba ni jambo gani ambao umeona Nadco report imewacha nje ambao ulikuwa unataka izungumziwe. Manake moja wapo ilikuwa ni cost of living. Ya pili ilikuwa ni mambo na safa kufunguliwa. Hiyo yote haijaangaziwa pale. Na tumeona jana Raila Odinga ameadmit kwamba hiyo report ipitishwe vile ilivyo isifanywe karabati yote. Hata koma isiondolewe. Na tukiangalia mheshimiwa Eugene Wamalwa alipokataa utomiti. Yeye hakusign. Alikataa marupurupu, alikataa asipewe. Sababu gani? Yeye ana believe kwamba yale ambao walikuwa wamekajiwa meza uzungumziwe hajazungumziwa kikamilifu. So angechukua hiyo pesa ataonekana kama msaliti. Kama msaliti maanake number 1. Kama ni cost of living kwanza za kuzungumzia, hakuzungumzia. Kama ni mambo na nini, mambo na kufungua sawa, hawakuzungumzia. Sasa yale alikuwa anataka pale kufanya nini? Akikula hiyo pesa, anakula pesa ya mtu bure. Yale kwa amezungumzia ni yale ambayo yanawahusu wao. Especially wanasiasa. Unaona? Sasa yeye amekataa kuchukua marupurupu ya hiyo committee, amekataa kabisa. So, ningependa na jipe tutamchambua hiki tuangalie. Ni hii report. Ulikuwa unatarajia nini ambao so far wamekuacha nje bila kuitaja? Na yale ambao wametaja, wewe inakuhusu kivipi? Ama ni nini ambayo inakufurahisha kwa ile report? Asanteni.